Come on, yeah. All right. Bamu isekiza Eddie. Sabanu wacho haile aleni. Kwa Dubai, Abu Dhabi. Kwa security company. Babu ya atuwa lukwe baza kwe. Ndiya bakozi ba migrant workers voice. Mbili mwena mwevale. Mwia mboku sinkana. Okununula mama we. Ili mawanga gobu wala bujali aturugu njizi wao. Muna ngenga bonda baninga kweli. Agamba chomukuru Abdalla. Eyonde. Nasubi wala la yekwe subi. Madamu Sofia. Madamu Eunice. Eri chinane mamu kama bomba. Bambi mwena mwevale. Mpi. Kubanga chiwade chamanyi. Politisi munga mukozi. Wa migrant workers voice. Wenda mwevale. Abeti sema kubu ndiba wangu. Mwevale kuntu shako shanyo. Yokuda mwokula kumbama ngenga mula mungu. Angula ye. Wawachiza edi. Penzi jimu makubu ndizi wangu. Dubai UAE kubwa shichuliko. Angula. Mwami mwevalile dala. Wangula. Migrant workers voice muliva amanyi. Katonda wocha shingo kwa gara. Enache mshingo kwa gara. Chisema kubo ndiba wangula. Mwami ntunulile miti meje gonje wajimulina. Ndiba wangula. Kutufu siku tea deko ini enosho. Wangula. Mwanyamba mwishonge zitongeno. Ndiba wangula. Mwami wange asobo doko maoko botaka. Enziti muma kubo ndizi wangu. Your right is protected. Ndizi wangu la. Ndizi wangu. Come on beyond the boundaries. Moka magazi yechi wina achamwe. Tende. Awachere mbaraka. Eze. Wawawa. Tende deze. Awachiza edisone. Mutonzi. Dubai UAE. Una jonzi jeyo wansi muvi. Naenga mwevale. Ongea nino. Kayonde Audala. Kwebaza. Mr. President ategwe nkwebaza mwake insusu. Nga. Onade Madam Eunice. Kwe mberange. Mpao kada Madam Sophie. Subiri nzikwamu. Oishina chabako lila. Ziju kizangani. Wawuro bako ashamu kama katonda. Planzo zezi singa. Yone wili makuboga mwe mubi wangu lehi. Mwengu sobi angalamu. Migrant workers voice. Sachi sacho. Tonde kakubwa. Peace Network Association. Ayo ya tenga. Ewa waishe. Memuanyo. Wa wa wa.